We have written them to the government. We expect them to perform. Kwa hivyo, atujengia kwa serikali, sisi tunaendelea kwa opposition, na tutaendelea na kazi, lakini tutafanya kazi pamoja na serikali. Tajua hapa Kisumu, maandamano ya mwisho, hamkutokea. Those are enough signs. Kwa mambo iko sawa. Not actually, mahali mlikuwa na fujo kidogo ni Migori. Migori mlikuwa na fujo. Kisia kubwa na chochote, hata we were celebrating. Yule MCA wa Kamagamo. You know your boys ni wachokozi. Wamekuja kushirikia hii timu inaitwa then wameshindwa na wakaanza kurusha mawe kwa uwanja. Lakini walipata kiboko. But now I've been forced to repair the motorbikes. Zote zile ambazo ziliharibika za Migori. Tulikuwa na governor, tumekubaliana na yeye anunue ile ambayo moja ilichomwa ya Wakisi. Kwa hivyo tumeleta amani. Kwa sababu again, hao watu ni wa ODM. Wewe kwa na adabu pande.